Waziri mkuu wa zamani wa Uholanzi Mark Rutte leo hii amechukua rasmi wadhifa wa katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO baada ya mtangulizi wake Jens Stoltenberg kuhitimisha rasmi muda wake kwa kumkabidhi kijiti kwenye hafla iliyofanyika makao makuu ya muungano huo wa kijeshi yaliyoko mjini Brussels. Lilian Mtono amefuatilia hafla hiyo na hii hapa taarifa yake. Kwenye hafla hiyo ya mjini Brussels, Mark Rutte alimshukuru Jens Stoltenberg, raia wa Norway, kwa kazi yake kubwa na nzuri na kukiri kwamba anayo kazi kubwa ya kufanya kuendeleza aliyoyaanzisha mtangulizi wake, ambaye pia amepitia nyakati ngumu kabisa za milima na mabonde wakati wa uongozi wake. Waziri mkuu huyo wa zamani wa Uholanzi anaingia madarakani katika wakati tete unaochangiwa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na hatua zinazoongezeka za China kujiimarisha, lakini pia wiki chache kabla Marekani yenye ushawishi mkubwa kwenye muungano huo haijapiga kura ya kumchagua rais. Wafuatiliaji wa mambo wanasema matokeo ya uchaguzi huo utakaofanyika Novemba 5 ndio yatakuwa mtihani wa kwanza wa mwanasiasa huyo wa miaka 57, na pengine ndiyo yatakayompa mwelekeo wa namna atakavyojiandaa kiutendaji katika kipindi chake cha uongozi cha miaka 4. Kwenye kampeni za urais, mgombea kupitia chama cha Republican Donald Trump amekuwa akisikika akitishia kwamba hata walinda wanachama wa NATO ambao hawatachangia vya kutosha kwenye ulinzi na kuahidi kufikia makubaliano mara moja na rais wa Urusi Vladimir Putin ya kuvimaliza vita dhidi ya Ukraine. Lakini kwenye tafrija hii ya leo ya makabidhiano ya uongozi, Rutte alipuuzilia mbali wasiwasi wowote ikiwa ama Trump au makamu wa rais Kamala Harris atachaguliwa kuwa rais, huku akiahidi kuendelea kuisaidia Ukraine. I'm not worried. Sina wasiwasi. Ninawafahamu wagombea wote wawili vizuri sana. Nilifanya kazi kwa miaka 4 na Donald Trump. Yeye ndiye aliyekuwa akitusukuma kuchangia zaidi na alifanikiwa, kwa sababu kwa sasa tunachangia kiwango cha juu zaidi kuliko wakati alipoingia madarakani mwaka 2017. Bila shaka Kamala Harris ana rekodi nzuri kama makamu wa rais, kwa hivyo nitaweza kufanya kazi na yeyote atakayeshinda. Kwa hivyo tutaona kitakachotokea. NATO, muungano wenye wanachama 32, ulimteua Rutte wakati wa majira ya joto kufuatia uungwaji mkono wa Marekani, Ujerumani na Uingereza, licha ya rekodi ya nchi yake kuchangia kiduchu kwenye eneo la ulinzi. Rutte ameongeza kuwa muungano huo unalazimika kuhakikisha kwamba Ukraine inakuwa huru na taifa la kidemokrasia, licha ya sintofahamu iliyopo kuhusiana na mustakabali wa mataifa wanachama kuendelea kuisaidia Ukraine, wakati vikosi vya Urusi vikizidi kusonga mbele kwenye vita hivyo vya zaidi ya miaka 3.5 sasa. Jukumu jingine atakalokabiliwa nalo ni kuongeza msukumo kwa wanachama wa NATO kuimarisha zaidi majeshi yao katika kukabiliana na kitisho chochote kutokea Moscow. Mwaka huu nchi 23 zinatazamiwa kufikia lengo la NATO la kutumia 2% ya pato la taifa kwa ajili ya majeshi yao, na bado yanaona haja ya kuongeza zaidi kutokana na kitisho cha Urusi kinachotarajiwa kubakia kwa miaka mingi.